county government hawafai kupeleka national government kotini, sababu kuu ni kuwa pia wao wana pesa zenye wanaokota kutoka kwa wananchi. Kama wanaweza sema kwenye wanapeleka hizo pesa, wawe na accountability ya hiyo pesa. Ile kitu ya muhimu sana ni wakae chini, waongee, waache kusema national government imewanyima pesa. Waulize national government pesa kama wako nao ya kuongezea venye wanataka. Kwa sababu hata hii unasikia mambo ya maseneta na magavanas, pesa ile wanataka kuongezea ni zaraha zao. Nao walienda huko tuliwachagua wakasahau na mwananchi wa kawaida. Sasa hivi ukiangalia kiangazi, tunaelekea ukame. Kuwauliza wa magavana, ile pesa wamepatiwa ni serikali, wametumia vizuri ili waende waitisa ingine. Barabara ni masimo, ng'ombe zinakufa juu hazina vaccination, magonjwa ni ile ile. Kama hapa Kirinyaga kulikuwa na outbreak ya rabies na serikali imewapatia pesa, hiyo pesa wamepeleka wapi? Na wanaenda kotini kuitisa ingine. Kama hapa Bungoma, sisi tumeunga mkono mwenyekiti wa baraza la magavana, Mheshimiwa His Excellency Oparanya, na magavana wote akiwemo wetu His Excellency Wafula Wangamati, kwamba hiyo ndio kazi ambayo sisi tumewatuma, wahakishe kwamba pesa imekuja mashinani na wamesaidia kuleta miradi. Now that Senate imeshindwa, executive imeshindwa, National Assembly imeshindwa, tumebaki tu na judiciary kupitia kwa uongozi wa Mheshimiwa Maraga kutatua hii mzozo ili pesa sikuje mashinani, wananchi wapate matibabu. Tunaomba ya kwamba tungelipenda ya kwamba waongeze, so that at least hiyo pesa ikikuja kwa county itasaidia county government na watasaidia wakazi wa Bungoma na maendeleo ambayo inaenda kufanyika kwa county. Lakini wakipinga watoe hiyo pesa kidogo, ambapo maendeleo haitafanyika, kwa sababu tunategemea county government kwa maendeleo. Naam, tunaendelea na mjadala wetu hapa kuhusiana na mgao wa fedha ambao umeleta tetesi kati ya magavana, bunge la seneti na vile vile wabunge ama bunge la kitaifa kuhusiana na mgao unaostahili kupewa serikali za kaunti katika msimu ama mwaka huu wa kifedha. Lakini kabla kujadili mengi na wageni wangu, naarifiwa kwamba hivi leo kuna mgomo unaohusisha waendeshaji taxi. Wale ambao unaofahamu kama Uber, Taxify na kadhalika, wanatumia sana mitandao kuweza kupata wateja, kuwapeleka maeneo tofauti na vile vile kutekeleza malipo. Walikuwa wamekusanyika katika bustani ya Uhuru. Sasa sijui kama bado mkutano wao unaendelea ama umetibuliwa na maafisa wa polisi, lakini bila shaka tutaweza kufahamu mbivu na mbichi kuhusiana na tetesi zao kwa kina. Lakini inaonekana sehemu hiyo imepigwa doria na maafisa wa usalama ambao hivi sasa wanaonekana kuwazuia wana taxi hao kuwasili. Naona vitoa machozi vinarushwa pale na maafisa wa polisi, ishara kwamba maandamano hayo ama mgomo huo waendeshaji taxi kupitia mitandao ya kijamii umeweza kutibuliwa katika bustani ya Uhuru. Faisal, idiot yako. Naam, tutakuwa tunafuatilia matukio hayo, lakini tunatumai kwamba kila kitu kiko shwari na kiko salama. Wanalilia nyongeza ya yale mapato wanayopata kutoka kwa kampuni zao ambazo wamejihusisha nazo. Tunaendelea na mjadala wetu, na kabla ya kukatiza kuzungumza na wananchi na kwenda mapumzikoni, tuko tunajadili ile swala la miradi tofauti, miradi mingi. Je, unahisi kwamba hiyo ndio sehemu kubwa ambayo imepelekea hata baadhi ya shughuli kuweza kulemazwa katika serikali za kaunti? Maana mtu akikuuliza kwa kuanzia mwaka 2013 wakati utekelezaji wa katiba ulianza, ni kusema kwamba ugatuzi ulianza wakati huo. Fedha zikawa kidogo, zikaja zikaongezwa wakati fulani, zilikuwa katika katiba imenakili 15% ya mapato kwa ujumla yanayotoka katika serikali kuu, lakini wakafikishiwa 35%. Nakumbuka wakati mmoja magavana wengine walikuwa wakililia iwe 50% na waweze kusimamia baadhi ya fedha wanazotoa wao kwenye serikali zao za kaunti, lakini hilo halikuafikiwa. Zungumzia iwapo kuna uwezekano mwingine wa kupata fedha zaidi kutoka kwa kaunti kuweza kujaliza katika kitita hiki ambacho wanapata kutoka serikali ya kitaifa. Ni swali zuri sana, Nimrod, kwa sababu kaunti zote zina nafasi za kujitengenezea hela, na kwa muda mwingi sana tuongelee
mapato ambayo wanapata katika zile parkings ambazo wako nazo, hatuongelei hela ambazo wanapata kutoka SES, hatuongelei hela ambazo wanapata kutoka kwa land rate na vitu kama hivi. Na kuna wengine wana sekta tofauti tu ambazo zinaimarisha uchumi. Kuna wengine utalii, kuna wengine wamepiga hatua katika masuala ya kilimo. Ndio. Na hatuoni kwamba magavana wakijibu yale maswali ya kusema kwamba wangeza kusema wakisema kwamba mimi kama kaunti ya Nairobi nimeongeza mapato yangu katika parking fares ambazo nachukua na kwa hivyo sihitaji hizo bilioni zako 10 ambazo unaniletea. Ni sehemu nyingine ya mazungumzo ambayo magavana hawatuambii. Ni kama kwamba tunasema kama ni ukweli kwamba kuna county officer fulani ambaye alipatikana Kiambu amebeba kitita cha hela cha shilingi milioni 20. Basi hizo hela zilitoka wapi? Kwa kawaida hela hizo zinatoka kwamba wameenda pale kwenye soko, wakachukua hela 200 pale, 200 pale, 200 pale, wakaenda kwa parking na kisha haizijaingia katika kitita cha county. Na ndio maana kuna sehemu ya watu ambao wanasema kaunti pia ziseme hela ambazo zinachukua kutoka kwa sesi na vivi vitu zingine zinaenda wapi. Na kwa hivyo kama wangeza kusema hivyo, basi wangesema kwanza kama mimi kama kaunti, kama gavana nimesema kwamba ninapata shilingi fulani bilioni 3 kutoka serikali kuu, na mimi nitajiongezea, nitatafuta bilioni 1 katika yale ambayo ninapata katika kaunti ili kuweza kutosheleza yale mahitaji ambayo yako katika kaunti. Na kuna kaunti nyingi sana ambazo zina nafasi hiyo. Iwacha nizinuku. Kuna kaunti ya Nairobi, kuna kaunti ya Mombasa, kuna kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kisumu na kaunti ya Nakuru. Kaunti hizi zina hela za kutosha katika wale ambao wanaishi pale kuweza kupata hela za kuweza kusema kwamba ingawaje tupati hela za kutosha kutoka serikali kuu, basi tunaweza kupata hela katika mambo ambayo tunafanya. Na yale hizo hela ambazo wanachukua bado hatuambiwi zinaenda wapi na zinafanya kazi vipi. Na bwana Muya, hisia zako wakati unaposikia magavana wanaposema kwamba pendekezo ni kwamba tupate shilingi bilioni 335, haidhuru tutataka bilioni 327. Kuna wengine ambao paka sasa hivi pengine watakwambia kama alivyosema gavana Oparanya ni kwamba hawajaweza kutunga bajeti, manake paka hizi fedha zifike ndio waweze kutunga bajeti zao. Kuna wengi ambao wamehoji kwamba hata hizi bunge za county pia hazijakuwa zikitekeleza majukumu yao ipasavyo, hasa inapokuja masuala ya bajeti. Utakuta kwamba wawakilishi wodi ambao ndio wanasimamia bajeti ya county, wengine wanakuambia kwamba muhimu kwetu sisi ni kutengeza mkahawa. Mkahawa ambao utatusaidia sisi kwenda gym. Mkahawa ambao tutautumia kwa njia moja au nyingine. Sasa ni swala zima ambalo linatatiza ama kuathiri pia mambo mengi. Tuzungumzie mustakabali wa wawakilishi wodi katika swala hili zima la kuhakikisha kwamba bajeti ambazo zinatungwa na fedha zinazowafikia kwamba ni fedha zitatumika kwa njia ambayo ni sawa na haki kwa mwananchi. Tuko na situation ambayo mambo ambayo yanapangwa katika county sio mambo ambayo yametoka kutoka kwa mwananchi. No. Sio mambo ambayo yanahusisha mwananchi moja kwa moja. Mm. Ni mambo ambayo MCAs na governor wamekaa chini kwa boardroom na wenyewe kwa mafikira yao wanadhania kwamba haya ndio mambo ambayo yanafaa kuhusishwa kupewa kipaumbele katika development. Na hiyo sio jambo. Jambo muhimu ni kwamba tukisema kwamba tuna budget, hii budget ambayo tunapanga tunatenga kiasi fulani kwa afya, kiasi fulani kwa maji, kiasi fulani kwa barabara. Je, hii kama ni barabara, sehemu hiyo ambayo tunataka kwenda kujenga barabara, je, chakula ni muhimu kuliko barabara? Mm-hmm. Na tuchukue maono ya watu ambao wanaishi katika county fulani ama ward fulani na tuweze kupea hiyo kipaumbele, kwa sababu lazima jambo liwe periodical. My needs are has to be in order. No. Kama barabara ni muhimu, si muhimu kuliko chakula. Na kama sina chakula, lazima kwanza uangalie ni jinsi gani kwamba ndapata chakula kwanza, uweke hiyo kwa budget kwanza kabla uanze kusema sina pesa ya kutengeneza barabara. Kama uanze kusema sina pesa ya kutengeneza damu ama jambo lingine. Naam. Tuko katika nafasi ambayo kidogo inaleta stihizai pia. Na nafikiri tutakwenda kwake Eno kumsii dakika mbili tu, lakini pengine niulize swali hili alafu muweze kunijibu na bichachi na vile vile wa Ituru kwamba tuna wabunge sasa hivi ambao wanalilia marupurupu zaidi.
marupurupu ya nyumba na kadhalika. Ili hali wamesahau kwamba hizi fedha ambazo wangekuwa wanazililia pia zingetumika katika kumsaidia mwananchi. Sasa mueleze mwananchi pengine, because kuna wengine ambao mtazamo wao watakuwa kwamba hizi fedha wanazolilia ndio zile ambazo pengine zingeongezeka katika mgao wa magavana kuweza kutumia pesa zile kwa manufaa ya wananchi na serikali za kaunti, lakini wabunge wameamua kusimama kidete kwamba na sisi pia lazima tupate kitu fulani. Tuzungumzie tofauti hizi ambazo zimechipuza na kwa nini kuna tamaa kama hiyo. Nafikiri nianze nayo bwana mtu. Unajua ingekuwa vizuri sana vile wabunge wanajihisi ama wanajiona katika maisha yao kama wageza kuingia katika maisha ya mwananchi wa kawaida. Cha kujiangalia. Aende tu pale afikirie huyu mama anakula chakula ya pesa gapi? Anaishi wapi? Ni aina gani? No. Anaishi katika nyumba inakaa namna gani? No. Wakati akona maumivu ya mwili anaenda kutafuta matibabu wapi? Anapata matibabu ya aina gani? Na anahitaji kiwango gani ama kupadishwa gazi gani ya maisha? Lakini kuna mbunge ambaye hivi sasa analilia marupurupu ya kulala Nairobi. Yeye analilia marupurupu ndio aishi maisha ya hali ya juu, ndio aonekane ndiye yule. Anasahau yule mwananchi wa kawaida mwenye, kuna jama moja alisema saa nyingine ukiwaambia wale wabunge ya kwamba you didn't eat hukula chakula jana, watafikiria kwamba uliamua mwenyewe. Yeah. Wajui ni kwamba chakula hakikupatikana. Yeah. Kwa hivyo ni vizuri wabunge wetu wajue kwamba ile kitu ya muhimu sana ni ile mabadiliko ambayo wamefanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Mtoto mwenye hajaenda shule, mtoto mwenye hana mavazi, mwenye akaona maumivu, mwenye anaishi kwa nyumba yenye hata mvua ikinyesha maji inaingia mpaka ndani. Ni vizuri sana wabunge watumie hiyo kama kioo ya maisha. Maoni yako kwa kifupi tu kuhusiana na tamaa hii kabla hatujakwenda mapema. Nadhani wabunge wetu, na nilivyoanza ni kusema kwamba haya ni mapigano ya hisia ya kuonyesha kwamba tuna nguvu na nyinyi hamna nguvu. Wabunge wetu wamekuwa ni wabinafsi na walafi zaidi, kwa sababu wakisema kwamba wanataka kulala kwenye hoteli ambayo ina gharamu shilingi 20,000 kwa usiku, na katika Kenya hii Nairobi hii kuna jamaa ambaye amekosa kulipa kodi ya shilingi 5,000 ili yeye bibi yake na watoto wake waishi, basi yule mbunge amejitoa katika ile nafasi ya kuwa Mkenya na utu wa Ukenya. Na tena inafanya mambo yawe mbaya zaidi ukitazama kwamba zile hela ambazo anataka kuzitumia ili aweze kulala Nairobi ni karibu nusu ya hela ambazo tungewapa magavana wafanye kazi ambazo wanataka kufanya. Na bila shaka ni maoni ya wachanganuzi wangu. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea tutakuwa tunaanza na mwanahabari wetu Enoch Musi akiwa anajumuika na wananchi na kutupa maoni yao kuhusiana na mada yetu ya leo, halafu tuweze kukamilisha mada kwa kuangalia baadhi ya maswali yenu na michango yenu. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.